history ya femicide kumada madame imezidi sana. Na ukiangalia sana ni wanaume ndio wana madama dame. Unaona? Badala unajua mwanaume afa unakuwa protector wa dame, si tuna mada. Na ukiangalia hii story inaanzia from how mwanaume amekuwa raised. Ututu msetu umeraisiwa na single mother sana sana. Unapatanga ututu msetu na kuanga na entitlement zingine za kifala. Ni kwa sababu aka kamse since kakuweka dogo, kila kitu kanahitaji single mother anakapatia. Kakihitaji wanakapatia, kakihitaji wanakapatia. So kanajiona gangster sana, unaona? Kanajiona gangster sana juu kila kitu kanahitaji kanapewa. So hata kakigrow up, kakianza kukatia madem, unapata kana force madem, unaona? Kanataka demu akuwe idhaa yake. Na si kila demu atakuwa idhaa yako. Na cheki. So kakikataliwa, kanaenda kanaua demu, kanafanya vitu za ufala kama hizo. Na mwanaume lazima uzoe rejection. Kwa sababu si kila demu atakutaka. Na si kila demu atakupenda. Na hiyo rejection ndi nakupatianga hiyo strong personality. Hiyo ya sigma men. Paku kwe sigma men. Unaona? Demu akikukataa, approach mingine. Akikukataa, approach mingine. Approach mingine. Lazima uki approach out of 20 girls. Kuna mmoja ataingia box yako. Hata kama uko na sura mbaya aje. Kuna mmoja ataingia box yako. Na cheki. Lakini sasa wewe una approach tu demu moja na una force issues. Uwe demu akikukataa kwambie maybe niko na chali nini nini, unataka kumtandika, unataka kufanya vitu za uzingiri. Mwanaume lazima kuwe strong na ukizoea rejection even ndo utagrow. Unaona? Hata kwa job interviews, unaendanga job interview uko overqualified, lakini haupati hiyo job, ni zingiri mwingine atapewa hiyo job. Unaona? So ukikasirika uanze kupigana huko, so utaenda jela. Na ukienda kuwa mtu, unajua utaenda jela maisha. So hakuna haja ufanye vitu za ufala kama hizo ati juko na 20 entitlement flani to ufala. Unaona? Hakunaanga mtu anakuo hata mada yako akuo shit. Unaona? Yaki kusha akishakufikisha 18 years ni wewe ujitegemee. So ukianza kufikiria ati mtu anakuo something ati lazima upate, everything has to go your way. Na ndio maana mwanaume ukiraise mtoi unampatianga tu only things that is necessary. Unaona? Siwezi ena ninunulie mtoi wangu iPhone. Unaona mtoi mdogo ati nimnunulia iPhone 15 ya nini? Namnunulia ka brick game huko acheze cheze huko hivyo. Unaona? Kwa sababu nampatia only ile kitu iko necessary. Na sasa tuwezi afford hizo stuff. Unampatia kwa sababu utaki kumharibu na kumspoil sana na kila kitu anataka unampatia. Unamzoisha mapesa mingi, unazoisha mtoi ati akitaka kitu lazima apewe. Hiyo ni uzingi.